nilimwona asubuhi mdogo mdogo tu, sema nini nachotaka mimi, vovote navyotaka wao, hata raundi zozote, hata kumi, hata sita, sisi tuna vijana, hatufagili mtu yoyote. Rua tu Duli, unasema ulimzaa kwa sababu mwenyewe unakiri kwamba bondia ulimzalau. Tutakuandalieni pambano, promota yupo anawasikia na Mashombo amekushafika. Labda Mashombo unasemaje juu ya matokeo ya draw? Fanya mazoezi, hii mechi ulinizidi goli mbili. Fanya mazoezi, tukutane kilo sawa kwa sawa, au malizi ndugu wangu.
tunasubiri matokeo. Isa Mbwana alikuwa red corner, blue corner. Damian Luteni, matokeo yametusikia. Pembe Dava, matokeo, matokeo yametufikia. Mshindi kwa technique knockout, Lady Kona Isa Mbwana. Tunaendelea.